Assalamu alaikum. Hello everybody. Karibuni tena Tajiri's Kitchen. Na leo nimewaandalia mapishi ya vishete vitamu sana. Kama we ni mgeni katika channel yangu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa wapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza iyo kengele ili usipishwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Pia usisahau kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana jikoni. Mahitaji yetu ni unga wa ngano vikombe vinne, maziwa kikombe kimoja na nusu, iliki kijiko kimoja cha chai, baking powder kijiko kimoja cha mezani, yai moja na chumvi robo kijiko. Katika bakuli utaweka vitu vyote vikavu tulivyovitaja, alafu utavikoroga vizuri ili viweze kuchanganyikana kabisa. Sasa tunaweka yai, alafu tutakoroga hili yai vizuri sana ili liweze kuchanganyikana na unga. Baada ya hapo sasa tutaweka maziwa yetu. Na maziwa pia nayo tutaanza kuweka kidogo kidogo huku tukichanganya mpaka yatakapomalizika yote na unga utakaposhikana, alafu ndio tutaanza kukanda unga wetu. Okay? Sasa unga wetu umechanganyikana vizuri sana, na mimi hapa maziwa nilibakisha kidogo, lakini pia haya maziwa yanaweza kuingia yote katika huu unga. Ukaufanya kidogo mwepesi, hata mimi baadaye niliona ningejua ningeingiza tu maziwa yote yakaisha. Lakini mimi pia napenda vishete vigumu, sipendi vile vishete vilaini. Hasa kama unapenda vishete vilaini, maziwa yako yataingia yote hapo, na pia ukitaka unaweza kuweka siagi vijiko viwili kama unapenda vile vishete vilaini kabisa. Alafu sasa tutasukuma dongi letu kama hivi unavyoona, alafu tutaanza kukata. Na hapa utakata ile size unaupenda wewe mwenyewe. Ukipenda utakata ndogo ndogo sana, ama utakata hii ya kiasi kama yangu ninayokata hapa. Mimi sikukata ile ndogo sana na pia sikukata kubwa. Nimekata ile size yani nzuri sana. Kama hivi mnavyoona hapa. Ile ya kwanza nilifanya nono, lakini kisha nilibidi nikate katikati ili vipate kuwa size nzuri sana kama hivi mnavyoona. Kwa hivyo nitaendelea kukata vote hadi nimalize. Alafu tuelekeni jikoni, tuende tukachome vishete vetu. Okay? Sasa ni wakati wa kuchoma vishete vetu. Utaweka mafuta katika karai kama hivi, uhakikishe yamepata moto vizuri, alafu uanze kuweka vishete vyako. Na pia usipike na moto mkali sana. Ukipika na moto mkali sana, ujue vishete vyako vitaiva nje, ndani vitakuwa vibichi. Kwa hivyo ni vizuri sana upike na moto wa wastani. Ndio hapo vishete vyako vitaiva vizuri ndani na nje. Baada ya kumaliza kuweka vishete vote, sasa tunavipinduza pinduza ili viweze kuchanganyikana vizuri na viweze kuiva vote yani kwa wakati mmoja. Hasa ni vizuri sana uwe unavipenduza penduza kama hivi. Na pia utapika ile rangi mwenyewe itakayo kupendeza. Ukipenda kupika rangi nyeupe ndo uvitoe ni sawa, ama ukipenda rangi yako iwe kama hii yangu ambayo iko hapa pia ni sawa. Itategemea na wewe mwenyewe ile rangi itakayo kupendeza. Mimi hii rangi hapa ndo imenipendeza. Na sasa viko tayari, kwa hivyo nitaanza kuvitoa. Okay? Kwa hivyo tutaendelea kupika vote hadi nimalize. Na kama nilivyosema, haijalishi kuwa vitakuwa rangi nyeupe ama rangi kama hii yangu. Bora tu uhakikishe vishete vyako vimeiva ndani. Hiyo ndio muhimu tunayoitaka. Okay? Sasa ni wakati wa kupika shira. Nitaweka sukari kikombe kimoja katika sufuria yangu kama hivi, na maji kikombe kimoja. Na pia nitaweka iliki kijiko kimoja cha chai. Nitakoroga vizuri na nitaviwacha vichemke hadi viwe
mraba, okay? Na wakati unachemsha sukari yako kama hivi, ni vizuri uwe unaiangalia mara kwa mara, ndio utajua wakati imeanza kuwa mraba, yani uwe karibu nayo sana. Kwa hivyo hii yangu nimeikoroga koroga na sahi naona imekuwa size nzuri sana, inanata yani vizuri, na hivyo ndo ilikuwa tunataka yani iwe kama hivyo. Sasa tunaweka vishete, nitaweka vishete vote kama mnavyoona, alafu nitaanza kuvirusharusha. Na nitavirusharusha kidogo kama hivi mnavyoona, alafu nitavirudisha jikoni. Nitaviwacha vikae kwa muda wa sekunde kama tatu hivi, alafu tena nitavirusharusha tena, niweke tena chini. Alafu na pia hapa hakikisha moto wako uwe ni moto wa chini, usio wa juu. Moto wako ukiwa juu, ujue vitaungua kabla havijashikana na sukari vizuri. Kwa hivyo ni vizuri sana hapa uwe umepunguza moto kufanya hii process. Kwa hivyo nitaendelea hivyo hivyo kukusa na kuviweka chini hadi vitakaposhikana vizuri sana na sukari. Na hapa usitumie mwiko wala kijiko kukoroga, hivi havikorogwi. Unavitingisa tu hivi, yani kuvirusharusha hadi vitakaposhikana na sukari vizuri sana kama hivi unavyoona, alafu vipo tayari, okay? Na vishete vetu vipo tayari kama mnavyoona. Yani hapa ni utamu, utamu wa hali ya juu. Kwa hivyo utaviwacha vipoe kwa muda kama wa dakika 15 hivi kabla ya kuviandaa. Yani hapa upate na gahawa yako. Ah, mambo ni wa. Yani hii recipe yangu mukijaribu, natumai mutapenda sana hivi vishete. Na mpaka hapa ndio mwisho wa video yangu kwa siku ya leo. Natumai mmependa video yangu hii na pia mtaijaribu. Bila kusahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa wapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Pia usisahau kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa mapishi zaidi. Bye. Yeah.